Na wasafiri na wanafunzi wanarejea nyumbani kwa mapumziko ya katikati mwa mhula wamepata afueni baada ya chama cha wamiliki wa matatu kusitisha mgomo wa kitaifa uliokuwa umeratibiwa kuanza kesho. Mgomo huo ulisitishwa baada ya makubaliano kati ya shirika la sekta za uchukuzi wa umma na mamlaka ya kitaifa ya huduma za uchukuzi NTSA. Kwingineko katika kaunti ya Kiambu ni kwamba zaidi ya watoto 250 kutoka familia maskini waliona matatizo ya midomo iliyopasuka wamenufaika kutokana na upasuaji bila malipo ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali. Kwa taarifa hizo na nyingine zaidi ni katika mkusanyiko wetu wa habari za magatuzi. Mgomo wa huduma wa matatu uliokuwa ukitarajiwa kuanza hapo kesho umefutiliwa mbali ili kutoa nafasi kwa mashauriano. Michael Karioki ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu katika eneo la Mlima Kenya anasema makubaliano katika shirikisho la sekta za uchukuzi wa umma na mamlaka ya kitaifa ya huduma za uchukuzi kuruhusu mashauriano yameafikiwa. We have discussed with the authorities, both NTSA and the police service, and we have agreed that we hold this exercise for now, and what was planned for Monday has been put on hold or postponed because we are discussing. Katika kaunti ya Embu, zaidi ya watoto 250 kutoka familia maskini wanaougua midomo na kakao walinufaika kutokana na upasuaji wa bure ulioandaliwa na shirika moja lisilo la kiserikali, huku wazazi wakihimizwa kutowaficha watoto wao ambao wamezaliwa na ulemavu. It is what we call adjustment hapa katikati. Kwingineko katika kaunti ya Narok, watoto na watu wazima wanaoishi na ulemavu katika jamii maskini wamepigwa jeki huko kaunti hiyo ikiondoa ada ya mashauriano na madaktari ya shilingi 300. Kaunti hiyo pia itasajili watoto katika baraza la kitaifa la watu wanaoishi na ulemavu. Ya watu ambao wanaishi na ulemavu especially katika kwenda kufanya assessment. So siku ya tumesema ya kwamba tuta waive hiyo the 300 shilling registration ili wanapoenda katika assessment pale hospitali wakaweze kusaidika kwa haraka bila kukua na hali ya kutafuta shilingi 300. Katika kaunti ya Garissa, viongozi wametangaza ilani kwa mashirika ya kuuza ardhi katika eneo hilo baada ya afisa wa polisi na raia mmoja kujeruhiwa katika kisa cha hivi majuzi cha mzozo wa ardhi. Jameni, waje tuache tamaa. Hii tamaa ya ardhi, tamaa ya pesa. Na hatimaye zaidi ya mafundi 300 katika eneo bunge la Manyata, kaunti ya Embu, wamepokea vibali kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA kwa ushirikiano na afisi ya ustawi wa maeneo bunge CDF baada ya kupata mafunzo. Already we have a housing program at Majimbo. We will have more programs that are going to happen in this constituency of ours, and we are going to use the local workforce. We want the local workforce to be ready.